Jambo la kwanza, unapoanza mwaka, anza mwaka na kusamehe waliokukosea. Haleluya. Jambo la kwanza, unapoanza mwaka, anza mwaka kwa kuwasamehe waliokukosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati Mungu ananipa hili somo, nilikuwa naelekeza kitu cha ajabu sana, kwamba mwaka unaharibiwa mwanzoni. Watu wanaendelea, lakini mwaka unaharibiwa mwanzoni. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanavuka na matatizo ya mwaka jana, wanavuka na makwazo ya mwaka jana. Watu wengi wanauanza mwaka katika mwili, lakini ulimwengu wa roho wamebaki na mambo ya mwaka uliopita. Na wakati Mungu ananisemesha kwa habari ya watu kuanza mwaka, kwa hatua ya kwanza kuwasamehe waliowakosea, akawa ananipa hii Marko 11 mstari wa 25 na 26. Amina. Ndio. Neno la Bwana linasema. Neno la Bwana linasema, nanyi kila msimamapo na kusali. Nanyi kila msimamapo na kusali. Sameheni. Sameheni. Mkiwa na neno juu ya mtu. Mkiwa na neno juu ya mtu. Ili na Baba yenu aliye mbinguni. Ili na Baba yenu aliye mbinguni. Awasamehe na ninyi. Awasamehe na ninyi. Makosa yenu. Makosa yenu. Mstari wa 26. Ndio. Lakini kama ninyi hamsamehe. Lakini kama ninyi hamsamehe. Wala Baba yenu aliye mbinguni. Wala Baba yenu aliye mbinguni. Hata wasamehe ninyi makosa yenu. Hata wasamehe ninyi makosa yenu. Hili andiko inawezekana wewe unalisoma, lakini limebeba maana kubwa sana. Unapofanya tendo la kusamehe, kuna tendo linakuja la kusamehewa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila msimamapo na kusali. Kwa kinachozuia maombi ya watu wengi ni roho ya kutokusamehe. Bwana asifiwe. Kinachozuia maombi ya watu wengi ni roho ya kutokusamehe. Kwa sababu roho ya kutokusamehe ikiwa kwako, huwezi kuwa na moyo mwepesi wa kumwomba Mungu. Na ndio maana mtu yote mwenye uchungu hawezi akaingia kwenye maombi akasema nimekutana na Mungu, ikiwa atatoka na uchungu. Anasema kila msimamapo na kusali. Biblia inaagiza kusali mara kwa mara. Anasema ombeni bila kukoma. Maanake tendo la msamaha. Ndio maana Petro alipomuuliza Yesu, ndugu yangu akinikosa nimsamehe mara ngapi? Yesu anasema sio mara ngapi, hata 7 mara 70 kwa siku moja. Maanake Yesu alitaka Petro awe na kiwango kikubwa cha kusamehe, kama alivyokuwa na kiwango kikubwa cha kumtafuta Mungu. Kwa kuna watu wengi leo ambao wana kiwango kikubwa cha kumtafuta Mungu, alafu wamedharau kiwango cha kusamehe kuwa kikubwa. Mungu anasema msipowasamehe watu, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi. Tutafanikishwa pale Mungu atakapotusamehe. Tunapozungumzia kuinuliwa na Mungu, tutainuliwa na Mungu pale Mungu atakapotusamehe. Kwa shetani akizuia roho ya kusamehe kwako, amekuzuia wewe usiwe na mahusiano na Mungu. Kwa sababu kama Mungu hajakusamehe, maana yake hana kitu cha kufanya na wewe. Sasa Mungu utembea na watu aliowasamehe. Lakini kusamehe kunafunua unyenyekevu, kunafunua utiifu, kunafunua udhaifu ulionao, alafu kuna ruhusu nguvu za Mungu zifanye kazi. Hili andiko kila nikilisoma, hata kama nina kisasi na mtu, huwa narudi na jitafakari. Kumbe mimi nisiposamehe, Baba yangu hata nisamehe. Na hata nisamehe nikiwa duniani, na hata nitakapomaliza maisha ya kuwepo duniani. Kwa unaona hili tendo ni la kufanya haraka. Hiki ndio kifungo ambacho shetani anakitumia kufunga maisha ya watu yasibadilike. Kusamehe. Haleluya. Na kwa nini kusamehe? Kwa sababu Mungu hataki tutembee na mizigo. Unajua leo kuna watu wengi wamevuka mwaka, ili hali wengine wanaishi pamoja kwenye ndoa, wengine ni ndugu, lakini amevuka mwaka akiwa na makwazo. Ukitunza makwazo ndani yako, umetembea na aliyekukwaza, hujatembea na Mungu. Bwana asifiwe. Ni neno dogo sana kusamehe. Msamaha ni neno dogo na lina herufi chache sana, lakini adui amelipa uzito mno kusamehe. Lakini Mungu anasema anatusamehe sisi kwa ajili yake yeye. Vivyo hivyo na sisi tunawasamehe waliotukosea kwa ajili yetu sisi, kwa sababu tusipowasamehe pressure zinapata nafasi, magonjwa ya shinikizo yanapata nafasi, na magonjwa hatari ni yale yanayosababishwa na kutosamehe, magonjwa ambayo yanaushambulia moyo.
yanatokana na kuto kusamehe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa kadri ambavyo unahifadhi makwazo, ndivyo ambavyo Mungu anakuwa mbali na wewe. Kwa akaniambia huu mwanzo wa mwaka, hata kama kuna mtu alikukosea makosa makubwa, ona kwamba hajakukosea wewe, amemkosea Mungu. Kwa sababu Biblia inasema kisasi sio juu yako, ni juu ya Bwana. Kama kisasi ni juu ya Bwana, manake vita sio yako, vita ni ya Bwana. Kusamehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni mpaka wachungaji, sio watumishi tu. Hata wachungaji wengi. Nilikaa juzi hapo na mtumishi mmoja, kusamehe ndani ilikuwa ni hali ngumu. Nilimshauri wewe, ndio mpaka kaja akanielewa. Hili swala sio jepesi. Na shetani amelipa uzito kwa sababu anajua, okay, umenishinda kwenye maombi, sawa. Umenishinda kuwahi ibadani, sawa. Umenishinda kwenye kutoa, sawa. Umenishinda kucheza step kwaya, sawa. Ili nizuie mahusiano yako na Mungu. Kwa sababu Mungu asipomsamehe mtu hamwangalii. Swala la Bwana kukusamehe, anageuka anaanza kukutazama. Kwa shetani ataweka roho ya kuto kusamehe. Na ndio maana asubuhi unapoamka, watu wengi wanaamka na mambo yaliyopita, wakati Mungu anasema ni mpya kila siku asubuhi. Amen. Ukiamka na mambo yaliyopita, haujaishi leo. Kwa hapo utagundua kuwa watu wengi hawaishi leo, wamebaki jana kwa swala moja tu la kutokusamehe. Na kutokusamehe kunaharibu uchumi. Amina. Kunaharibu afya. Ndio. Kunaharibu mazingira ya kazi. Ndio. Kunaharibu moyo. Amina. Kunamharibia mtu kila kitu. Yeyote asiyesamehe, Mungu amtazame. Na kama Mungu amtazame, huyo hawezi akaishi maisha marefu. Hata hapo ninahubiri, yamkini adui anakuambia hapana, kwa nini nikosea siwezi kumsamehe. No, hakuna kosa kubwa. Neno msamaha liko juu ya makosa yote. Yaani neno msamaha lina nguvu juu ya makosa yote. Haleluya. Amina. Unajua ni afadhali ukaumwa tumbo, ukaenda hospitali, wakakuchoma sindano, ukarudi, ukapona, kuliko kutembea na mambo yamerundikana kwenye moyo, yanakumaliza tala. Watu wanakufa, msifanye mchezo. Hili swala la kutosamehe, na mbingu hazifunguki. Kwa sababu kama Mungu hajakusamehe na umemaliza wakati wako, unaenda wapi? Haleluya. Mko watu hapa mmekosewa sana, ni kweli. Lakini kitu msichojua ni hiki. Kuna mfano Yesu aliutoa baada ya kuona watu kusamehe imekuwa ni kazi. Akawaambia hivi, mtu mmoja aliwakopesha watu fedha. Alipowakopesha fedha, mmoja alikopa nyingi, mmoja alikopa chache. Wale waliokopa wakakutana. Walipokutana wakasemezana kwamba hatuna cha kulipa, twende kwa bosi wetu tukamuombe msamaha. Biblia inasema walipoenda wote wakasamehewa. Yesu akawauliza, ni yupi atakayempenda sana aliyewakopesha? Aliye mwenye deni dogo, mwenye deni kubwa? Mwenye deni kubwa. Jibu likaja mwenye deni kubwa. Ndio vivyo hivyo na wewe pia. Wanaokukosea mambo madogo wakija kuomba msamaha, na waliokukosea mambo makubwa unapowasamehe, manake umewafutia deni, umewafutia mashtaka. Atakaye kupenda sana ni yule aliyekukosea sana. Haleluya. Kusamehe sio jambo la hiari. Kiroho kusamehe ni jambo la lazima. Ukitaka kujua ni lazima, Mungu mwenyewe anasema msipowasamehe watu sitawasameheni. Manake ni jambo ambalo ni sheria. Lakini leo kuna watu wanasema, siwezi kumsamehe, ananisaidia nini? Okay, hata kama hakusaidii katika mwili, msamehe ili Mungu akusaidie katika roho. Amen. Msamehe. Haleluya. Amina. Bwana sifiwe. Amen. Unajua kuna wakati hata mapigo ya moyo yanaenda speed, kwa sababu kuna vitu moyo umepokea ambavyo moyo hautaki, sio mahali pake. Unaposamehe unajipa wepesi, alafu unaimarisha safari yako ya kiroho. Haleluya. Amen. Okay, nikisema hapa Mungu afunue mioyo yenu. Wengi mmevuka, lakini kuna mambo mengi ya mwaka jana. Unajua kama kuna siku nimeomba kwa uchungu, ni tarehe 31. Nikamwambia Mungu, naomba hebu nifundishe njia zako. Nifundishe kuachilia. Kuna tofauti kati ya kusamehe na kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanasamehe lakini hawajaachilia. Hivi vitu vikiambatana ndio kweli itakuweka huru. Kusamehe
na kuachilia. Amen. Utajuaje kuwa nimeachilia? Hata ukikutana na aliyekukosea wewe utakuwa na amani. Na utajuaje kuwa sijaachilia? Ukikutana na aliyekukosea, umbali tu akiwa kule na wewe ukiwa huku, unaanza kuona huku ndani kumechafuka. Mmoja nilikutana naye alisema amenisamehe, kuna wakati fulani nilikuwa nimemkosea, ni ndugu yangu. Nilipokutana naye akajifanya ni muongo, akajifanya anaongea na simu. Nikasema shetani amempa maarifa. Lakini mimi kwa sababu alisema nimekusamehe, mimi naamini nimesamehewa. Hilo swala limebaki kwake yeye na Mungu wake. Amen, amen. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Mkitaka kufanya mambo kwa wepesi na mkitaka kuwa wakubwa katika ulimwengu huu, hilo swala ni muhimu. Huwezi kutumia muda vizuri kama hujakaa vizuri eneo la kusamehe. Amina. Huwezi kutumia muda vizuri. Wengi wamefukuzwa hata kazini, sio kwa sababu wanafanya kazi vibaya, ni kwa sababu moyo umechafuka. Haleluya. Na ni somo ambalo ni tiba kwa mtu anayeelewa, kwa sababu kama kuna kitu unahitaji ni wepesi. Biblia inasema wekeni kando kila mzigo ulio mzito. Sasa hivi ukija hapa nikukubebesha hii speaker, alafu nikakwambia kimbia dakika 5 West End, utafika. Ukiwa mwepesi una kitu, nikakwambia kimbia, utafika. Kwa anaposema wekeni kando kila mzigo ulio mzito, shughulikia moyo wako wewe mwenyewe. Amen. Shughulikia moyo wako. Hakuna mtu atashughulikia moyo wako. Shughulikia wewe mwenyewe kwa kuachilia na kusamehe. Asubuhi yako ikiwa mpya, mbingu zinakupa vitu vipya. Ndio, ndio. Kwa nini Mungu anashindwa kuwabariki watu? Kwa sababu akiwaangalia anawaona jana. Baraka za leo haziwezi kumpata mtu anayeishi jana. Amina. Baraka za leo zitampata mtu wa leo. Amen. Kusamehe. Bwana sifiwe. Amina. Haleluya. Amina. Ushakutana na mtu anakuambia moyo unavuja damu. Yaani kwa nini unapitia moyo unavuja damu? Maana vile alivyohifadhi ndani vina uharibu moyo wake. Samehe. Ni kwa faida yako. Huu mwaka ni wa baraka na Mungu ameruhusu. Lakini mwaka huu hautakuwa wa baraka kama utashinda hatua hii ya kwanza ya kusamehe. Kwa sababu kutosamehe maana yake unaziamini nguvu zako, alafu uziamini nguvu za Mungu. Kutosamehe ni kiburi mbele za Bwana, kwamba mimi naweza nikajipigania. Biblia inasemaje? Mungu wapinga wenye kiburi. Lia mbele za Mungu mpaka huyo jamaa atoke huko ndani. Sasa kuingia ni rahisi, kutoka ni kazi. Nikutana na mtu mmoja mahakamani, ni mwanamke, mume wake wameachana, alafu mwanaume ana mwanamke mwingine, nyumba waliojenga wawili. Mwanaume ameenda mahakamani kudai kwamba ile nyumba ni ya kwake, na mwanamke alichokifanya wakati ananunua uwanja aliandika kila kitu. Uwanja alinunua mwanamke, akaandika mume wake kila kitu. Kwa akainuka akasema nina document zote. Mwanaume hana cha kwake hapo. Hii nyumba inauzwa, tugawane fedha nusu kwa nusu. Mwanamke ameuza nyanya sokoni mpaka amejenga nyumba, amepaua. Mahakama zinasema sisi tunaangalia vielelezo, jina linasoma Bwana Shabani. Kwa hiyo kama ni baba, hii nyumba iuzwe, mgawane nusu. Mwanamke utapambana tena. Anaangalia ameweka pale kama milioni 15. Alafu wakiuza wagawane 7.5. Alafu wakati anamshirikisha mwanaume ya kwamba tununue hii tofali, mwanaume alikuwa anakunywa pombe, anarudi amelewa. Niko pale mahakamani nikakuta anatetemeka. Nikamuuliza nini? Anasema yani, kwanza sikumuuliza. Nilipokuwa nimekaa tu, nafikiri wanafahamu kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Akaja kwangu, akasema hivi, mtumishi, kweli inawezekana? Nikasema mbona simfahamu dada? Inawezekana nini? Mtumishi, kweli inawezekana? Analia machozi. Tumekaa pale mahakamani nje. Namuuliza vipi? Inawezekana nini? Sasa siwezi kujibu kama sijaelewa. Nimejenga nyumba, mume wangu hajatoa chochote, amepata hawala, ameniacha kwa ugomvi, ameoa mke mwingine, anataka nyumba iuzwe, tugawane nusu nusu. Hivi kweli inawezekana? Tumeshi inawezekana? Hapana. Ananiuliza huko, anajijibu mwenyewe. Uone moyo umechanganyikiwa. Nikamwambia mama, relax. Nikamwambia unajua wewe thamani kuliko nyumba. Ndio akapata nguvu. Fedha alikupa nani? Una mganga wa kienyeji? Akasema alinipa Mungu.
Unapopaua nyumba na kujenga mpaka mnahamia, Mungu aliniwezesha. Nikamwambia nisikilize. Unaweza kumchezea mtu mwenye neema na ukanyang'anya vitu vyake vikapotelea kwako, mwenye neema akapata vipya. Kwa sababu aliyebarikiwa amebarikiwa. Haina maana hana vitu vinavyoonekana. Aliyebarikiwa majina yoyote, vitu vinaweza kuonekana. Amen. Yule mama alitulia, nikamwambia nisikilize. Kubali nyumba iuzwe. Akaniambia ameonga, nikamwambia kubali nyumba iuzwe kwa sababu utakufa na nyumba itauzwa. Na yule hawa acha wakale milioni 7.5 na huyo mke wake wa pili, alafu wewe chukua 7.5 kaongeza biashara. Utaniambia. Alafu kama umefika wakati wa kuingia ndani. Naamini sijawahi kukutana naye tena kwa sababu simfahamu. Ninaamini alishinda. Nisikilize. Mtu anayesamehe, swala la kufanikiwa kwake sio la kushangaza. Amen. Sio la kushangaza. Anaimba Mwangozi, shindana nao na wanaoshindana nao. Maana sisi hatuna nafasi ya kushindana na mtu awaye yoyote. Amen. Haleluya. Amen. Shetani anapata sababu kwenye mashindano. Tunapoacha kushindana, tunamwachia Mungu. Tunaposhindana, tunamwambia Mungu naweza mwenyewe. Sasa kusamehe ni kumgeukia Mungu. Yaani okay, naomba watu wawili hapa haraka. Njoo hapa bupe. Ipate rangi mbili tofauti. Haleluya. Amen. Njoo na mwanangu hapo. Nani? Shani njoo hapa. Panda hapo, panda. Njoo hapo. Pandeni. Nimepata ofa, panda tu. Wewe njoo nyuma yangu huko. Wewe simama huko. Mimi nimegeukia huko. Huyu ni adui. Unatupata hapo? Huyu ni kwa mfano sasa ni mwanangu wa kiroho adui. Huyu ni adui. Hebu nisogelee. Sasa okay, huku nyuma kuna msaada. Haleluya. Lakini huu msaada haufanyi kazi bila mimi kuruhusu. Mungu hafanyi bila mimi kuruhusu. Mimi nashikana na huyu. Utanijua mimi ni nani. Unapoleta vita, ulikuwa unajua mimi ni nani? Mimi sikubali katika hili. Bora nife. Okay. Mungu anaona ni mjinga. Lakini tutakaposhikana, nikikumbuka kwamba ninaposhindana na huyu, Mungu hanisamehi nisipomsamehe huyu. Nikigeuka, angalia kinachotokea. Sitasimama tena. Nitapiga magoti. Kwa Mungu anapata nafasi ya kuona nyuma. Amen. Haleluya. Nampa nafasi Mungu, anakuja huku alafu mimi ananificha. Amen. Sasa okay, kati ya Mungu na shetani nani ana nguvu? Mungu. Nani atashinda hapa? Mungu. Atashinda Mungu. Dio. Tayari Mungu akishinda, mimi ndo naenda kanisani kwamba nina ushuhuda. Amen. Bwana amenitendea hili. Bwana amenionekania. Bwana amenishindia vita. Mimi nashuhudia, anayenishindia ni Mungu. Huwezi kuwa na ushuhuda kama hujakaa vizuri kwenye hilo eneo. Na ushuhuda maana yake ni nini? Ni nguvu za mbinguni kuwa zimenisaidia, yes. Sio nguvu zangu. Ndio maana ya ushuhuda. Bwana asifiwe. Mkakae sasa wanangu. Wote nyinyi ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa Mungu akupe neema. Kwa nini ungecheleweshwa kuyafikia mafanikio na kuziishi ndoto zako? Jambo kubwa analotumia shetani ni kukuonyesha kuwa ukifanya hivi utaonekana dhaifu. Haiwezekani bwana wewe. Usikubali kirahisi bwana wewe. Ndio hata Wakristo wanasema hapana, litakalo kuwa alafu likishakuwa unapata faida gani? Mwambie jirani yako pokea neema ya kusamehe. Mwambie pokea neema ya kusamehe. Pokea neema ili usipate shida. Ili usipate shida. Kwenye mwendo. Kwenye mwendo. Ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Okay. Tunasemaje basi? Sema power. Power. Sema power. Power. Sema power. Power. Mtu asiyesamehe ana hila ndani. Haleluya. Amen. Mtu yoyote asiyesamehe ana hila. Ile hila lazima ilete kisasi. Yoyote asiyesamehe. Yaani kama hujasamehe eneo lolote, hila haiwezi kukuacha. Sasa nini ambacho unakikosa kutoka kwa Mungu unapokuwa mtu ambaye hujasamehe na una hila ndani? Angalia Zaburi 116 ule mstari wa 6. Utapona tu. Yaani kupitia hili somo utapona. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 116 ule mstari wa 6. Zaburi 116 mstari wa 6. Ndio. Neno la Bwana linasema. Neno la Bwana linasema. Bwana huwalinda wasio na hila. Asante. Unaona kwamba
Usiposamehe utakuwa na hila. Ukiwa na hila utakosa ulinzi wa kimungu. Biblia inasema Bwana huwalinda wasio na hila. Kwa hiyo kama moyoni mwako hujasamehe, una kiburi, una hila, uwe na uhakika huna ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo lolote atakaolifanya adui, muda wowote atakupata. Amina. Ndio maana hata waganga wa kienyeji wanawadhuru watu wenye mashindano, sio walioshindwa ulimwengu wa mwili. Aliyeshindwa ulimwengu wa mwili, huyu ni mshindi ulimwengu wa roho. Amen. Yesu anasema mtu akikulazimisha maili moja, nenda naye maili mbili. Akikunyang'anya shati, mwachie na kanzu. Alibeba maana. Akikupiga shavu la kushoto, mgeuzie na la kulia. Manake mapigo yatarudi kwake zaidi endapo wewe utakubaliana kila anachokufanyia katika mwili, ili usipoteze nguvu na mahusiano yako na Mungu ulimwengu wa roho. Biblia ni ngumu. Kuna mahali anasema hata mtu aliyekudhuru, mwache na akudhuru. Unafikiri utapungukiwa? Unafikiri utapungukiwa? Hata mtu leo akikudhuru, utaki kushindana naye. Kwa sababu anayekudhuru anajua anachokifanya yeye na shetani. Unapomwachia, unamruhusu Mungu akudaie. Sasa Mungu akidai atalipa zaidi. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Hila isikae ndani yako. Twende Methali 11 mstari wa 17. Nikuonyeshe nini Mungu anataka kwako. Haleluya. Methali 11. Ndio. Neno la Bwana linasema. Neno la Bwana linasema. Anasema mtu mwovu. Methali 11:17. 17. Ndio. Anasema mwenye rehema. Mwenye rehema huitendea mema nafsi yake. Huitendea na mema nafsi yake. Aliye mkali. Aliye mkali hujisumbua mwili wake. Rudia tena. Mwenye rehema. Mwenye rehema huitendea mema nafsi yake. Huitendea mema nafsi yake. Aliye mkali. Aliye mkali hujisumbua mwili wake. Hujisumbua mwili wake. Haleluya. Unaona nafsi yako huwezi kuitendea mema kwa kula nyama nyingi, kwa kurostiwa kitimoto, kwa kunywa kinywaji baridi. Utaitendea mema nafsi yako kwa ukiwa na rehema. Mwenye rehema huitendea mema nafsi yake. Amen. Haleluya. Kwa hiyo unapowasamehe watu, unaitendea mema nafsi yako. Unapoitendea mema nafsi yako, utaishi miaka ambayo Bwana ametaka uishi. Unapoitendea mema nafsi yako, utaona sawa sawa. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini ndivyo alivyo. Kwa hiyo kutosamehe, unaiharibu nafsi yako wewe mwenyewe. Ndio maana kuna watu mbele anaona giza, kwa sababu nafsi yake imeharibiwa na tendo la kuto kusamehe. Mwenye rehema huitendea mema nafsi yake. Na kama kuna eneo unatakiwa kufanya haraka sana, ni hilo eneo la kusamehe. Haleluya. Kuna mtu anapata kitu? Kuna mtu anapata kitu? Hilo eneo fanya haraka mno. Hata ukikosea, usiombeombe ushauri. Piga magoti. Biblia inasema amezaliwa kwetu mwanaume, mtoto mwanaume, mshauri wa ajabu. Kwa hiyo kutosamehe, utakimbia ushauri wa Mungu, utaendea ushauri wa wanadamu, utausumbua mwili wako. Kwa sababu kule unakwenda kuomba ushauri, utasikia tena na wenyewe walikaa. Tatizo linakuwa linapungua. Linakuwa. Haleluya. Amen. Kwa kuitendea mema nafsi kunatokana na kuwa mtu wa rehema. Amen. Mwambie ndani yako uwe mtu wa rehema. Uwe mtu wa rehema. Ili uitendee mema nafsi yako. Ili uitendee. Mwambie usiangalie wanaokukosea. Usiangalie wanaokukosea. Angalia jinsi utakavyojiharibu. Angalia jinsi utakavyojiaribu. Usipowasamehe. Usipowasamehe. Amina. Unajua kuna wakati tunakemea mapepo hayatoki. Linatoka linarudi tena. Linatoka linarudi tena. Sababu watu hao wamekataa kusamehe. Mama mmoja alikuwa anamwambia mtumishi, anasema kila nikifanya biashara sifanikiwi. Kila nikifanya biashara sifanikiwi. Mtumishi alipoingia kwenye maombi, akamuona kwenye shamba la mpunga lina ukame kama usangu. Ukame. Mungu akamwambia hivi, amekuwa mkame moyoni kwa sababu hajamsamehe mume wake. Alipokuja kesho, yeye alitarajia atapigwa power. Mtumishi akasema Mungu ameniambia kasamehe. Mtumishi ungeniombea hapo. Akasema nimepewa maelekezo, kamsamehe mume wako, utaanza kustawi. Alipomsamehe, alituma sadaka ya shukrani kwa mtumishi. Mambo yake yakaanza kunyoka hivi. Mambo hayatanyoka
ukiwa na visasi, ukiwa na hila. Amen. Kwani ni nani anayekosea asiyetaka kusamehewa? Ni nani? Haleluya. Bwana asifiwe. Hapa nikiwaambia mnyoshe mikono, watu ambao pamoja na wokovu miaka 5, 6 mpaka 7, kuna watu umewahifadhi moyoni na bado unaendelea nao, hujamwachia Mungu nafasi. Ni wote hapa. Hata wengine watanyosha na wengine hawatanyosha, lakini asilimia kubwa maisha hayo ndio wanayaishi kwa Kristo. Bora kufa wakati Mungu anasema bora kuishi. Wewe umeungana na shetani, sio Mungu. Daudi anasema sitakufa, nitaishi. Yesu mwenyewe anasemaje? Yesu, makwazo hayana budi kuja. Ameyaruhusu yaje. Ukiona Yesu ameruhusu makwazo yaje kwako, yamebeba faida. Lakini mimi nikuulize swali. Kama watu wangekuwa watukosea, unafikiri ungeweza kugundua adui na rafiki? Kwa hiyo wakati fulani Mungu ameruhusu hili jambo lina umuhimu. Kikubwa wewe unatakiwa endelea kujifunza kwenye kila hatua. Itendee mema nafsi. Huu mwaka ni wa baraka. Yaani mwezi wa 5 wewe kuwa na shuhuda kubwa za Mungu ni kawaida. Mwezi wa 6 ni kawaida. Mwezi wa 3, wa 4 ni kawaida. Isipokuwa ni hilo eneo. Usiposamehe baba yako hata kusamehe. Kwa Mungu anakusubiri usamehe ndipo akusamehe. Amen. Na Mungu hawezi kufungua hazina yako ya mbinguni kama hajakusamehe. Sio ujinga. Shetani amewadanganya wengi kuwa ni ujinga wewe. Utasamehe wangapi? Wewe utamsamehe yule aliyekukosea wewe. Hata kama ni ulokole hapa. Na unasema ila kweli aise, ila kweli. Unachelewa. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Tena ni nzuri sana. Hata kama yuko mbali, mwambie Bwana, ndugu yangu wewe, tumeingia mwaka mpya, nimekusamehe. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Usisikie hata atakavyokujibu. Kama ana makwazo unakata simu. Alafu unamweka blacklist au unafuta namba yake. Kwa sababu kumsamehe mtu sio lazima muendelee. Unaweza ukamsamehe mtu na kuwa mbali naye. Kikubwa uwe na amani naye. Usiseme eti ni rafiki yangu nimemsamehe sasa ndio tuwake karibu. Hapana. Kusamehe na kuendelea na mahusiano ni vitu viwili tofauti. Naweza nikakusamehe na tafuta amani yangu ambayo uliondoka nayo. Lakini baada ya hapo ninajilinda kwamba nisije nikapoteza tena amani. Nitakuacha mbali. Ndio maana kuna watu unatakiwa ukiwasamehe usirudie makosa. Biblia inasema kumbuka ni wapi ulipo angukia. Haleluya. Bwana asifiwe. Asikudanganye mtu kwamba ukisamehe lazima tena muwe pamoja. No. Kusamehe ni kuitafuta amani. Ni kuitafuta amani. Sasa kinachonisaidia mimi ni amani. Yesu anasema amani yangu nawapa. Amani aliyonipa Yesu imeenda wapi? Kuna mtu alinikwaza. Ninapoenda kwake nikaongea naye nikamsamehe, namwekea mipaka sasa ili asichukue tena amani yangu. Lakini nakuwa sina hila wala sina chuki naye. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wangapi kwenye jambo la kwanza wamepata tiba? Amen. Mungu awabariki. Amina. Na naona Mungu anatupeleka viwango vingine. Amina, amina. Na natamani mkafanikiwe. Amen. Huwezi kupata nyumba katikati ya mji kama sio mtu wa kusamehe. Huwezi kupata duka Manjera Center kama sio mtu wa kusamehe. Huwezi kwenda China ukapanda ndege ukaleta mizigo kama sio mtu wa kusamehe. Fanya haraka. Amen. Anza kuishi 7 mara 70 kwa siku moja. Utaniambia kama wewe utembei na Yesu. Hiyo ndio principle, ndio kanuni. 7 mara 70. Sasa inawezekana wewe kwa siku wanakukosea 7 mara 2. Hata mara 2 ni nyingi. Labda 7 mara 1. Hata 7 mara 1 ni nyingi. Lakini kakosa kamoja wewe. Umekaa nako mimi. Ukilala shetani naye anakukumbusha. Atakwambia tu ukitaka kuomba si uliweka jana status angalia wameviwa ngapi. Unafungua simu na angalia. Ukiamka umekimbilia kwenye vyombo, anaanza kusema unajua yule fulani. Anakufikirisha. Kwa sababu adui akiweka jambo moja ndani yako, hilo jambo ni mbegu, atazalisha na mengine. Hebu pumua kwa nguvu. Pumua, hiyo nayo ni tiba. Na anaanza wewe. Nimesema pumua. Pumua. Tena. Mungu awabariki. Haleluya. Hilo ni jambo la kwanza katika mambo matatu muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la pili
Pili ambalo ni muhimu, jambo la pili ambalo ni muhimu unapoanza mwaka, kuhusiana na watu kwa mipaka. Hiki ni kitu cha muhimu sana, kuhusiana na watu kwa mipaka. Ninapozungumzia watu, hata wao mliozaliwa pamoja, kuhusiana na watu kwa mipaka, yaani uwe na mipaka ambayo hawawezi wakapita. Haleluya, amen. Unajua moja ya kitu ambacho kimeumiza watu wengi ni kukosa mipaka wanapohusiana na watu. Hata angekuwa ni rafiki yako kweli, uhusiana naye kwa mipaka. Unasema Apostle, unaongea nini? Okay, ngoja nikufungulie maandiko utaelewa. Marko 3:13. Uhusiana na watu kwa mipaka. Usionekane sana kwao, usijipeleke sana kwao. Amen. Usipeleke sana shida kwao. Amen. Usiseme sana mambo yako kwao, unajitengenezea mwenyewe machozi ya kesho. Husiana na watu kwa mipaka. Amen. Ujue kuna jambo la kuwaelekeza na kuna jambo la kwangu peke yangu. Kama mwaka jana ulikosea kwenye mahusiano yako na watu kuweka mipaka wakakuliza, una nafasi mwaka huu 2026. Weka mipaka. Amen. Hata wakikuchokonoa, kuna vitu havitoki ndani. Husiana na watu kwa mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasemeje Marko 3:13? Amina. Neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema, akapanda mlimani, akawaita aliowataka, Asante. Wenyewe wakamwendea. Rudia tena. Akapanda mlimani, akawaita aliowataka mwenyewe, yeye mwenyewe, wakamwendea. Huyo ni Yesu. Aliwaita aliowataka. Tunafahamu kwamba Yesu alifuatwa na maelfu ya watu, lakini aliwaita aliowataka. Hakumuita kila mtu. Ndio maana leo unakuta injili imeenea, mambo makubwa yamefanyika kupitia wale 12 aliowaita. Aliwaita aliowataka. Kama Yesu alikuwa na umakini kwenye swala la kuhusiana na watu na akafanikiwa, vivyo hivyo na sisi inatakiwa tuwe na umakini kwenye swala la kuhusiana na watu, ndipo tutafanikiwa. Hilo eneo Yesu hakulipuuzia, akawaita wale aliowataka wakamwendea. Maana kuna wengine hakuwataka, pamoja na kwamba aliwasaidia, aliwatendea makuu, lakini hakutaka wamkaribie. Kuna watu lazima ujifunze, uwasaidie lakini wawe mbali na wewe. Amen. Sio kila mtu lazima akukaribie. Sio kila mtu ajue una account bank ya NMB au CRDB au una mkoba au kwenye familia mna mipango hii. Sio kila mtu. Akawaita wale aliowataka. Je, mwaka jana uliwaita watu uliowataka kwamba huyu na huyu na huyu na huyu ndio itakuwa kampani yao? No, ulikuwa rafiki wa kila mtu. Ukiangukia kila mahali unaua maono. Ukiwa rafiki wa kila mtu utalia siku nyingi kuliko kufurahi. Yesu aliwaita wale aliowataka. Usiseme mimi nina neema marafiki, yani kila nikienda sehemu sikosi marafiki. No, hao marafiki ndio geti la kukuzuia kufika mbali. Amina. Haleluya. Amen. Lazima umwambie mwezi wa kwanza Yesu, na leo tutakapoomba mwambie Yesu, nawaita wale ninaowataka mimi. Amen. Wale watakaojileta kwa siri siwataki, hawatanikaribia na wakataa kwa sababu sitaki kulia. Amen. Nataka nikutumikie. Amen. Akawaita wale aliowataka yeye mwenyewe wakamwendea. Kwa hata sasa una nafasi ya kuomba Mungu. Mungu, ninaomba wale ninaowataka mimi. Nikikuuliza hapo, unapenda rafiki wa aina gani? Unapenda mbea? Unapenda rafiki anayevizia mume wako? Unapenda rafiki anayevizia mke wako? Unapenda rafiki ambaye ana masengenyo? Unapenda rafiki ambaye anakusemea vibaya kwa watu? Manake kama hapana, kuna watu unawataka. Je, unapenda rafiki mwenye upendo? Ndio. Unapenda rafiki ambaye hata usipokuwepo anakusemea vizuri? Ndio. Unapenda rafiki asiye msaliti? Ndio. Unapenda rafiki asiye kubadilikia? Amina. Unapenda rafiki ambaye ukiwa na machozi anafunga na wewe? Yes. Basi lazima uchague unaowataka. Amen. Na Mungu anasema ombeni mtapewa. Amina, amina. Omba watu unaowataka mwanzo wa mwaka. Amen. Unataka watu wa aina gani? Mimi sio rafiki wa kila mtu. Nina watu ninaowataka. Hata watumishi wa Mungu wengi wamekuja, wengi mno. Tunakuja kwako mtumishi, tujifunze. Kwanza nikajifunza kukaa mbali na watu wasiokuwa sahihi. Kwanza unatunza hekima, pili unatunza nguvu zako za kiroho.
nguvu zako za kiroho zinatunzwa. Usiwe rafiki wa kila mtu. Na hili ndio geti pia kubwa moja wapo la watu kutofanikiwa ndani ya mwaka. Watakuja watakukopa fedha, baadaye watakusema vibaya. Watakuja wataeleza shida zao, baadaye watakubadilikia. Watakuja watalia, baadaye watasema yule hamna kitu pale. Kwa hiyo unatakiwa uwe na mipaka kwamba hili eneo ni la Yesu. Hakuna atakayeingia. Upendo wangu na Yesu hauna mipaka. Ila upendo wangu na watu, hata kama nitawapenda, watakaotakiwa kunikaribia lazima niwe na mipaka. Unahusiana vipi na watu? Nilikuwa namwombea mwanangu mmoja wa Makondeko hapo, sasa hivi amesafiri. Ana rafiki yake, meza hii na hii wanauza wote maparachichi. Kumbe rafiki yake yule ni mchawi. Kwa hiyo anasema mteja wa yule rafiki yake wa kwanza akaenda kununua kwake. Sasa anainama achukue parachichi ili ampe huyu. Anapoinama akadondokea hapo hapo. Hali ikawa mbaya. Kupiga simu kwenye gari ikaja mpaka pale. Dereva alipomwangalia akasema huyu amekufa. Nauli lazima ipande. Kwa nauli hiyo siwapeleki Igawilo, mnaishia Sijabaji. Ndugu akasema okay, tupeleke Sijabaji. Kufika Sijabaji, nimemuombea hapa, amelipuka mapepo, anatoa ushuhuda. Anasema hivi, aliona watu wako nyuma wamevaa vitambaa vyeusi, wanampeleka shimoni. Akigeuka wanaficha sura zao. Anasema alipofika kwenye lile shimo, aliona watu wamevaa nguo nyeupe, wakamrudisha. Alafu wale walio nyuma yake wakapigwa, ndiye akazinduka kwenye kitanda. Amen. Wakati huo mama yake analia, wanajua amekufa. Kwa sababu akigusa hivi hata moyo haudundu. Hiyo ni kwa sababu tu ya maparachichi. Parachichi la 1000. Na huyu ndio wanapiga story wote pale kama wateja hamna. Wanaongea, umejumua wapi? Shosti, nimejumua kule. Parachichi lako nzuri. Hawaja kupunguzia bei. Kumbe anamuendea kwa mganga amuue kwa biashara tu ya maparachichi. Alafu unakuwa rafiki wa kila mtu. Yule mwanangu nilipomwombea hapa, akasema baba, naomba niende Mbozi nyumbani nikapumzike. Amekaa, alisafiri mwaka jana. Nafikiri ameenda kupumzika kweli. Haamini kilichokuwa kimemkuta. Alafu baadaye alipotoka hospitali, jirani yake akaanza kumnunia. Unakuwa rafiki wa kila mtu. Watu wakija kwako, ndio inakuwa sehemu ya mastori na umbea. Huwezi kufanikiwa ndani ya mwaka. Wakija wanajaa kwako sebuleni, unaweka season, hapo ndio wanakuharibu wewe. Season inapoisha na wewe umeisha. Sababu utaanguka kwa maneno mengi na wewe yaombea. Season ikiisha, kama kuna vigongo vinne, my friend, una miezi 4 mpaka 5 ya kulia. Sababu wataenda huko, alikusema, yule hawezi kunisema, tumemrekodi. Wanaenda kwa wa kwanza, wanaenda kwa wa pili. Nyinyi mnasemaga yule ni mcha Mungu. Yule ni anaimba na kwaya. Yule ni mbea. Unasema hapa, sikiliza. Mimi nimepata watu wa hivyo mpaka niwaambia msinijiage mimi. Wanawarekodi watu, wanakuja kunisikiliza. Sikiliza. Nikajua hao wanataka kuniharibu. Lengo sio kunisaidia. Nikamwambia na rekodi zenu msiniletee, na kuanzia leo siwataki. Hata wengine ni watumishi wa Mungu. Nimemrekodi, msikilize. Umemrekodi. Mbona wewe ulikuwa usemi hapo wakati unarekodi? Kabla hujaanza kurekodi wewe ulisema nini? Haleluya. Mwambie jirani yako Mungu akusaidie. Uhusiana na watu kwa mipaka. Usiwe rafiki wa kila mtu. Mwambie adui wa mtu ni mtu. Adui wa mtu ni mtu. Kuna mahali hata mume wako, wengine hata wanawake wajinga, anaenda kumwambia mume wake, amenunulia nyekundu. Nyekundu. Yani na bei amenunua 15,000. Wewe my friend. Hiyo nyekundu kwani wewe ukivaa isipoonekana? Lazima ajue rafiki yako kama ni nyekundu. Haleluya. Haleluya. Sio kama mnapata maarifa ya kufanikiwa ndani ya mwaka. Amen. Haya ni maarifa ya kufanikiwa ndani ya mwaka. Weka mipaka. Kama una rafiki mbea, delete kabisa. Kwenye dustbin tupa. Amen. Weka kule mbali. Ndio wanakuchelewesha kujenga nyumba, kuendesha gari lako, kusomesha watoto, kulipia ada. Watoto kila siku wanarudi suruali imetoboka. Mama unasema nenda hivi hivyo, labda kesho tushoni. Kwa sababu ya umbea wanaokuletea. Mungu akawatenge kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Akawatenge na kila mtu mbea ambaye ni agent wa shetani. Hakuna watu wanatumia muda vibaya kama watu wanaohusiana na umbea. Amen.
Akija umbea mmoja anaweza akakwambia dakika 25 mpaka 50. Hizo 50 ungejifunza kushuka yebo, usingejua kusuka. Hata ukajifunza kusuka twende Kisogoni, achana na twende Kilioni. Twende Kisogoni, unamsukia mmoja 1000, ukajua usingepata 200 300. Na watu hao wapo ndani ya kanisa, wako nje ya kanisa. Maamuzi ni yako wewe, kwamba naweka mipaka. Mungu aliniambia ukitaka kutunza upako, nisikilize mimi sana, kataa kuwasikiliza watu. Naomba mimi uweze kunikuta. Nikikaa na kina Lau na kina Ima, wanafahamu mimi ni mwendo wa Biblia. Kidogo tu Amos 3:7. Kidogo tu Zaburi 91:2. Kidogo tu Methali 4:5. Mpaka panakucha, wanafahamu. Wenyewe ndio baba amina. Ndio baba amina. Hata leo tumekesha hapa, ni ndio baba amina. Ndio baba amina. Haya tuombe. Tunaliombea hili neno. Haya njoo amina amina. Wanagaa. Haya Mathayo 5:9 amina. Yaani mpaka asubuhi wenyewe ni amina. Unakutana mchungaji mbea. Sasa unajua yule binti Rose yule, unajua binti nani yule, sijui Amasha, sijui Hamisa. Unajua kana niangalia kale kabinti. La wanasema Ima sikusema. Ima anasema father, hilo si tulishalijua. Hamisa yule tumemuona sisi. Na aliomba na namba yako. Kwa hiyo mnasemaje? Muda wa maombi. Lakini father sasa mama apostle pale akigundua huduma si itakufa. Ima anasema hamna, mbona ana ofisi. Tayari muda wa maombi unaenda. Asubuhi inafika. Mmepiga umbea, hakuna kilichotokea. Sasa ngoja nikwambie, ndio hapo wachungaji nakuta sasa yule mchungaji mchawi. No, hakuna mchungaji mchawi. Kuna wengine wachungaji wana nguvu za Mungu kwa sababu wanatunza vinywa vyao. Amen. Kwa hiyo mchungaji mbea, nimeona mchungaji mmoja anacheza draft. Solo ile ya kuchota hivi. Amedondoka. Hapo. Umezidisha. Mchungaji Jumamosi anazoa tena. Paka anashika yale makete mengi. Yeye ndio furaha yake. Anadondosha tena kwenye nikasema Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na mwaka huu mkitaka kwenda viwango vingine, kuna mazingira ambayo shetani ameandaa special kwa ajili ya umbea. Unapoingia unaingia mzima, unatoka ukiwa umeharibika. Moja wapo ni saluni za kike. Hakuna saluni ya kike yenye redio. Hatusikizi taarifa ya habari, tunakupa habari zetu ili uharibike uende nazo kwenye ndoa yako. Wakiweka TV hawaweki sauti, mpaka wasikie sauti yako na ya kwao ziunganike. Ni uongo. Ni uongo. Kwa kuna mazingira adui ameandaa, lazima uwe mjanja. Ukienda kwenye dryer, mtumishi anayekusuka au kama ni mtu wa baki, mtu wa kawaida, akianza nimefunga ni siku ya 8. Sasa na umefunga ndio uwezi kuongea. Hata kama nachelewa wanaingia kwenye maombi. Atakaa kimya. Yaani bora hata hivyo ukarudi kutubu Mungu. Pale nimedanganya nimefunga ili nisiwe mbea. Ninaomba unirehemu. Mungu atakurehemu. Hayo ukianza hujasikia. Wewe hujasikia. Wewe uko yule ipi? Wewe. My friend. Umepigwa. Kutafuta nguvu za Mungu ni rahisi, kuzipoteza ni kazi. Kuzitafuta, kupoteza ni rahisi. Haleluya. Mwambie jirani yako uhusiana na watu kwa mipaka, kama Yesu alivyokuwa. Angalia, kuhusiana na watu kwa mipaka kwanza kutakusababishia utulivu kwenye utumishi wako. Na Mungu anasemaga kwenye utulivu. Mungu asemi kwenye kelele. Kwa mtu yote anayehusiana na watu kwa mipaka, huyu ni mtulivu, huwezi kumkuta amechanganyikiwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata anguka kwa hata tegwa kwa maneno ya kinywa. Angalia Maombolezo 3:26. Ukielewa mwaka kesho utakuwa na shuhuda kwamba mwaka jana ulikuwa ni mwaka wangu wa baraka nyingi. Na mimi ndio nataka hivyo. Haleluya. Kuhusiana na watu kwa mipaka. Anasemaje Maombolezo? Maombolezo 3:26. Amina. Neno la Bwana nasema, ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Rudia tena. Anasema ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana
na kumngojea kwa utulivu. Rudia tena. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Haleluya. Wokovu wa Bwana na utulivu vinaendana. Haleluya. Hivi vitu viwili vinaendana. Wokovu wa Bwana na utulivu vinaendana. Autarajie wokovu wa Bwana akimngoja kwa utulivu. Sasa tunapozungumzia utulivu, lazima ujue kuhusiana na watu kwa mipaka. Sasa huwezi kuwa na utulivu kama kila mtu anakufikia. Haleluya. Huwezi kuwa na utulivu kama kila mtu anafanyaje? Anakufikia. Kama unasikia kila aina ya neno, je, utakuwa na utulivu? Hapana. Utakuwa na utulivu? Utapata muda wa kutafakari? Hapana. Ningu. Hata wanangu ninyi mkina madam, nafikiri mnafahamu wote walimu hapa, Mungu amenipa walimu wengi sana. Ukiwa shuleni ukawa na utulivu, unafikiri utakosea kwamba huyu amefaulu huyu amefeli? Unaweza ukakosea. Kwa ule muda wa masaisho wanapendaga kuwa na nini? Na utulivu, ili aliyefaulu au amefaulu na aliyefeli au amefeli. Lazima utulivu uwepo. Hata sisi watumishi wa Mungu lazima tuwe na utulivu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, huwezi ukaupata wokovu wa Bwana usipokuwa na utulivu. Mgeukie mwambie, huwezi ukaupata wokovu ukiwa na utulivu. Huwezi ukaokolewa na Mungu ukikosa utulivu. Okay. Ukiwa unasoma Biblia alafu kuna watu wanakusemesha, utaelewa neno? Hapana. Ukiwa unaomba alafu kuna watu wanakuja, utaomba? Hapana. Hapana. Kwa Mungu anataka utulivu ili alete wokovu. Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Niwe na utulivu. Niwe na utulivu. Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Niwe na utulivu. Ili nipate wokovu. Ili nipate wokovu. Nihusiane na watu. Kwa mipaka. Kwa mipaka. Wanawake mnaazimana mpaka nywele. Hamna mipaka. Niazime wigi, nina harusi. Niazime wigi. Mwingine nilimuombea mapepo, nasema tulimwingia alivyovaa wigi. Alivaa wigi. Unatuonea sisi, ni yeye mwenyewe alitufuata wigi. Alafu kwenye harusi walimwambia, umedamshi. Kumbe mapepo ya yule mwanamke mwenye wigi yamefanyaje? Yamemwingia. Alitupa shida kweli tunavyomuombea. Wewe unafikiri kwenda kuazima wigi una mipaka? Una mipaka? Sina mipaka. Una mipaka? Una mipaka? Sina mipaka. Kwenda kuazima siketi kwa mwenzi una mipaka? Una mipaka? Kwenda kuazima gauni una mipaka? Una mipaka? Niazime gauni la kwaya mwaya, tunaenda tunasafiri. Una mipaka? Una mipaka? Rafiki yangu, kuna watu mnapona kwa kukosa mipaka, tunampa shetani. Mimi nilikuazika, mmoja alikuja kuniazima viatu. Tunashuti, bwana niazime viatu. Niazime, narudisha jioni. Nikampa kiatu kipya cha 45. Kumbe ni mcheza step hodari. Alinuka nacho, kilikuja kimetoboka. Ameanzia mbali, mtumishi wa Mungu. Unisamehe tu kwa kweli, kushuti kweli sio mchezo. Nasema nini huyu, ndiye anarudi anaanzia mbali, unisamehe. Anafika kiatu. Yaani mpaka nilisema naomba tu ndugu uende nacho. Kidole kiko nje, kidole gumba. Kiatu kimetoboka. Hajui ni cha mtu, alikuwa anaruka step mpaka juu. Ni wale wa circus, ameruka. Yuko nacho kikatoboka. Hafi yeye hana mipaka. Yeye hajui kama nitamkwaza. Ndani nilikwazika, Mungu akasema, ni wewe mwenyewe. Umeataka. Mtu amekuja niazime gauni naenda kwenye sherehe, kwenye shughuli. Amevaa amesema bwana nimepunguza kidogo, unajua lilikuwa nipana, nimepunguza kidogo. Na wewe ni mnene. Mungu anazani wewe. Simpe hela akanunue kama unataka kumsaidia. Mnafahamu siri kuvaliana nguo ni hatari. Kama vazi la Elia alipewa Elisha likawa na miujiza, basi kuna watu wanachukua mavazi ya watu na yanakuja na mikosi. Niazime hapo tu wewe, uache. Nenda kwenye shughuli na t-shirt yako na sketi yako hiyo hiyo. Bwana atakupa vingi. Mipaka. Mwambie jirani, mipaka inatakiwa ili uwe mtu wa Mungu. Lazima uwe na mtu wa mipaka.
lazima uwe mtu wa mipaka. Angalia Mithali 18:24. Niende kumaliza na dakika kama 21. Ni nyingi. Mithali 18:24. Lakini utakuwa wa neema na baraka kwa mafundisho. Amen. Au utakuwa wa neema na baraka tu tushangilie alafu eti tukae bila elimu. No, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Hili neno ni maarifa yanaingia kwa. Amen. Mithali 18:24. Ndio. Neno la Bwana linasema. Neno la Bwana linasema. Ajifanyaye marafiki wengi. Ajifanyaye marafiki wengi. Ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Rudia tena. Ajifanyaye marafiki wengi. Ajifanyaye marafiki wengi. Ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Kuna swala la wewe kujifanyia marafiki na kumwacha Mungu akufanyie marafiki. Unaona, uangamivu hauji kwa atafutaye pesa nyingi. No. Ajifanyaye marafiki wengi. Kwa kadri unavyoongeza marafiki, hauna mipaka, ndivyo ambavyo unafupisha siku zako za kuishi na kuwa na shida nyingi ukiwa hai. Hebu sema sitajifanyia marafiki. Sitajifanyia. Lakini angalia mstari unaofuata hapo chini anasemaje? Anasema ndio. Lakini yuko rafiki. Hebu sema lakini yuko rafiki. Lakini yuko rafiki. Ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Ni nani huyo? Yesu. Ni nani huyo? Yesu. Anaambatana na wewe kuliko ndugu. Amen. Mliotoka tumbo moja. Na ndio mwaka huu nataka utembee na Yesu kwa viwango vya juu. Anaambatana na wewe Yesu kuliko ndugu. Usikae na ndugu ambao ni wanafiki. Yesu atembee na wewe viwango. Asikuache. Amen. Ulipo Yesu awepo. Amina. Alipo na wewe uwepo. Ndio. Sijifanyie marafiki. Ana moyo mweupe. Uliuona hapo sasa? Hana hila. Uliuona? Na nimegundua wenye hila wengi wanatumia nguvu kubwa kuonekana nje huko. Ni watu sahihi. Yaani atacheka muda wote na wewe. Lakini ndio wao wanaokuzuia usiendelee. Ni uongo? Kweli. Ni uongo? Kweli. Yaani wanatumia nguvu kubwa kwenye maigizo ya nje. Kubwa sana. Lakini Mungu akupe macho. Lakini naomba Yesu awe rafiki yako. Amen. Kuliko ndugu. Haleluya. Ndio maana mara nyingi hata likitokea jambo na huyu, wewe. Rafiki yako ni Yesu. Mwambie jirani rafiki yako ni Yesu. Rafiki yako ni Yesu. Mwambie acha Yesu akufanyie marafiki. Acha Yesu akufanyie marafiki. Utakuwa salama. Utakuwa salama. Mwambie mwaka huu usijifanyie marafiki. Amina. Hata wakikupa zawadi inatosha kusema asante. Lakini usifanye awe rafiki yako. Sawa, wengine wanavutwa na vizawadi. Biblia inasema apendaye zawadi atakufa. Kweli. Amekuja na sababu anajua nilikuwa napita kule nimeona kijora hiki kitakuvaa. Ndio unaanza asubuhi kwake. Shosti umejipeleka. Kwani zawadi ikija lazima muwe marafiki? Bana. Si asante na shukuru ndugu yangu Mungu akubariki. Si umemaliza? Ndio. Unajua kwa zawadi watu wengi wamenasa. Kweli. Anapita huko ananunua embe. Anapita ananunua mua. Anapita na kuletea kitimoto. Moyo wako unazaa matala tibu. Unajiangamiza. Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Hivi kuna watu matajiri hapa na waandaa mwaka huu. Amen. Kwa hili somo. Wapo. Amen. Wako watu nao waandaa watumie muda vizuri. Wapo. Amen. Haleluya. Amen. Haya mambo ni muhimu. Ndio maana nimesema mambo matatu muhimu. Ni muhimu. Amina. Sasa naomba tumalize na huu mstari afu tuingie jambo la tatu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Wangapi una marafiki wapumbavu? Mpumbavu ni yule anayetenda hata bila kufikiri. Si mna marafiki wapumbavu? Sasa ngoja niwaonyeshe kinachotokea ukiwa na rafiki mpumbavu. Angalia Methali 24. Methali 22 mstari wa 24 na 25. Mkielewa mnaenda mbali. Methali 22 mstari wa 24 na 25. Amina. Ndio. Neno la Bwana linasema. Neno la Bwana linasema. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi. Wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi. Usije ukajifunza njia zake. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira wala usiende katika. Hebu rudia tena. Hebu sikiliza vizuri.
Ndio. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi. Wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi. Wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi. Mstari wa 25. Usije ukajifunza njia zake. Usije ukajifunza njia zake. Na kujipatia nafsi yako mtego. Asante. Unaona kinachonasa ni nafsi. Ukiona mtu ananuna siku 4, 3, sio rafiki, mwache huyo. Ukiona mtu anasema mimi siwezi kumsamehe, mimi mwache afai. Kwa sababu utakapoambatana naye utajifunza njia zake. Utajifunzaje njia zake? Atakuelekeza namna alivyoumizwa. Alafu kesho unatokewa na wewe na mazingira kama hayo. Si utajifunza? Ndio. Wangapi hapa mna marafiki wenye hasira nyingi? Tunapozungumzia hasira nyingi ni zile zinazolala, ni zile zisizosamehe. Wangapi mna marafiki wenye hasira nyingi? Yaani mwenyewe unajua yule mkimgusa yule moto unawaka. Wangapi? Na bado mnaambatana nao. Mwambie jirani yako pole. Ogopa hiyo sifa hiyo. Wanasema unamgusa nani? Yule. Ukigusa hapo umewasha moto, sio moto tu, wa gesi. Utalipuka. Huyo sio rafiki, kimbia. Hata mimi nikikana mchungaji asema, mimi siwezi kusamehe, mimi sisamehi. Kimbia. Kimbiaga hapo, utajifunza njia zake. Ghafla na utaanza kuona ila kweli. Utaanza kusema ila kweli. Kesho unakuwa miongoni mwake. Usiende pamoja naye. Usijifunje njia zake. Tafuta mtu ambaye akikosewa na mwachie Mungu. Huyo usimwache. Wewe, yana amekufanyia yote. Mungu ndiye atanipigania. Amesema kwenye Kutoka 14:14. Vita sio yangu, ni ya Bwana. Mimi nitanyamaza, atanipigania. Amen. Na mwachie Mungu. Yaani kama mtu hivi usimwache huyo mtu. Amen. Ukipata mtu wa hivi usimwache. Amen. Kimbilia ya kuambukize moyo wa kutofanya vita ili upate nafasi ya Bwana kukupigania. Amen. Sema power. Power. Sema power. Power. Sasa mwingine amenuna kwa sababu yuko hapa naende ana hasira nyingi. Hata ukinuna bora upone kwa neno hili. Amen. Kwa sababu mwaka huu utakosa marafiki. Hamna mtu anataka kuharibika kwa sababu ya hasira zako hizo nyingi. Sababu mwenye hasira nyingi ataongea kila sehemu. Unajua mimi anaenda na huku hata hajaulizwa. Anawaharibu na wengine. Huyo mweke pembeni. Mwambie Bwana na hasira zako nyingi. Methali ngapi? 23. 22 mstari wa 24 na 25. Hiyo mwambie Bwana ndugu yangu, hata ukinichukia ni Mungu amesema. 22, 24 mpaka 25 Methali. Kafungue nyumbani my friend. Uje hapa ukiwa una hasira. Ili tuongee vizuri. Ndio. Hujaiona mtu amekaa hivi hata hawajamaliza anaanza kujisemesha. Unajua? Yaani mambo mengine yanaumiza kweli. Sasa nani amekuuliza? Mtakuwepo, mbona mmenuna hapa? Hujaulizwa, hata umekaa na nilipanda na mtu mmoja basi nimetoka, ilikuwa ni daa. Amekaa. Ni mwanamke. Nikasema huyu ningekuwa muuni. Basi tungekuwa na mahusiano sasa hivi. Sijamuuliza. Yaani unajua mume wangu ni Muislamu. Wewe ndiye hata wewe. Ameoa wake wawili. Kwa mimi ndio mkubwa. Hana ni nyanyasa. Muda mwingine halali ndani. Yaani jamani mimi. Yaani mpaka wanawaza nitafute mwanaume mwingine. Sijamuuliza gari inapita Kitunga. Tukafika mahali fulani pale kwenye chakula nikamnunulia juisi. Kwamba labda wage anakunywa atulie. Tumepanda tena juisi ameweka pale pia wanaweka vitu. Anaendelea sasa hizi yuko Zanzibar, yuko Pemba. Yaani mimi nakwambia mimi kaka, yaani kaka, umeoa kaka. Yaani hapo sasa. Kaka umeoa. Yaani maisha ya ndoa wewe dada wewe. Paka nashuka hapa uyole. Nilikuwa nimemchoka. Unashukia wapi kaka? Nikazana nashukia uyole. Ili nisijikwae nikaza kwa kweli Mungu akusaidie. Yaani unajua kuna makwazo. Sasa Mungu akusaidie kwa kweli tuko duniani. Mungu akusaidie. Acha kujisemesha kwa watu. Na wao wana ya kwao wanampa Mungu. Ya kwako jifunze kumpa Mungu. Amen. Acha kujisemesha. Amina. Hili neno unajua. Yaani umaye kupatwa na hili wewe. Yaani mwingine aliniambia usi wewe Nyakiusa wewe wapi wewe. Koza samaki mmoja akiuza ndio mnasema tenga lote. Tukitoa yule mmoja wengine hatuuzi.
tunauza tu hizo. Amenikatia tiketi hapo chini. Unajua bwana, Wanyakyusa wa mjini. Ulioa Wanyakyusa wote wa mjini. Unaona waliotulia wanasema ashindi. Useme Wanyakyusa wa mjini, sema Mnyakyusa wa mjini wa kwako. Sianze kusema Wanyakyusa wa mjini. Ndio sasa unajua Mkinga Mibaili, hapana. Alikunyima Mkinga mmoja. Sema bwana, Mkinga huyu Mbaili. Hasira nyingi, huyo mtu asiwe rafiki yako. Sema kuanzia leo sitakuwa na urafiki na watu wenye hasira nyingi, wasije wakanifundisha njia zao wakaniharibu, na mimi sitaki kuharibika. Itakavyokuwa na iwe. Alijui wewe mwenye kimaumbau, nani akujui? Mkabidhi Mungu mizigo yako. Akikujua uanze kutupa shida tujage mkoani amelala. Hebu sema huko mimi sipo. Nakataa kabisa.